Mambo ya siri tumeweka siri kabisa. I want to assure all civil servants, all police officers, all national intelligence officers who are giving us information. We shall protect the confidentiality. Katika siasa za Kenya, kuwa naibu wa rais kunaonekana kama hatua moja tu ya kutoka ikulu. Lakini historia ya kisiasa ya Kenya imeonyesha kwamba nafasi hiyo inaweza pia kuwa na nguvu kubwa. Na wakati huo huo, nafasi yenye changamoto nyingi. Katiba inamtaja naibu wa rais kama msaidizi mkuu wa rais anayemwakilisha rais katika majukumu yake na kuchukua nafasi yake pale inapohitajika. Lakini nyuma ya majukumu hayo ya kikatiba kuna jambo lingine kubwa, siasa. Na siasa zinapobadilika, uhusiano kati ya rais na naibu rais wake unaweza pia kubadilika. Mfano wa hivi karibuni ni Rigathi Gachagua ambaye mwaka 2024 aliondolewa katika nafasi ya naibu wa rais kupitia mchakato wa impeachment. Baadaye Kithure Kindiki akachukua nafasi hiyo. Sasa swali ni, kwa nini nafasi ya naibu wa rais imekuwa moja ya nafasi ngumu zaidi kisiasa Kenya? Katika sehemu ya kwanza tunaangazia nguvu za naibu wa rais. Naibu wa rais si waziri wa kawaida. Anaingia madarakani pamoja na rais kupitia uchaguzi wa kitaifa. Hii inampa mamlaka na uhalali wa kisiasa ambao maafisa wengine wengi serikalini hawana. Lakini hapa ndipo changamoto inaanza. Rais ana mamlaka ya juu zaidi serikalini na naibu wa rais naye ana wafuasi wake, ana mtandao wake wa kisiasa na mara nyingi ana ndoto zake za kisiasa baada ya serikali iliyopo kumaliza muda wake. Kwa hiyo swali linakuwa, naibu wa rais anapaswa kuwa na nguvu kiasi gani kisiasa, na ni wakati gani nguvu hizo zinaanza kumfanya rais au muone kama mpinzani? Katika sehemu hii ya pili tuangazie Gachagua na mwanzo wa mwisho. Rigathi Gachagua aliingia katika nafasi ya naibu wa rais mwaka 2022 akiwa sehemu muhimu ya ushindi wa William Ruto. Alikuwa na ushawishi mkubwa katika Mlima Kenya, eneo ambalo lilikuwa sehemu muhimu ya hesabu za Kenya Kwanza. Lakini baada ya muda, uhusiano kati ya Rais Ruto na Gachagua ulianza kubadilika. Tofauti za kisiasa zikawa wazi zaidi, na hatimaye mwaka 2024 bunge la kitaifa lilipitisha hoja ya kumuondoa madarakani. Seneti baadaye iliunga mkono baadhi ya mashtaka yaliyokuwa dhidi yake. Gachagua alipinga mchakato huo na kuendelea kupinga madai yaliyokuwa yametolewa dhidi yake. Lakini jambo moja lilikuwa limefanyika. Naibu wa rais alikuwa ameondolewa madarakani kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya. Na tukio hilo likazua swali kubwa. Je, inawezekana naibu wa rais kuwa na nguvu kubwa kisiasa bila kujikuta akigongana na rais? Katika sehemu hii ya tatu tuangazie Kindiki alipoingia uwanjani. Baada ya Gachagua kumuondolewa, macho yakamwangalia Kithure Kindiki. Kindiki alikuwa waziri wa usalama wa ndani kabla ya kuteuliwa kuwa naibu wa rais. Alichukua rasmi nafasi hiyo tarehe 1 Novemba mwaka 2024. Lakini Kindiki aliingia katika nafasi hiyo akiwa katika mazingira tofauti kabisa. Hakukuwa na tuhuma za wazi za mgogoro wa kisiasa kati yake na rais, na tangu wakati huo amekuwa akifanya kazi kama sehemu ya serikali ya Rais William Ruto. Lakini sasa kuna swali lingine. Je, Kindiki anaweza kujenga ushawishi wake wa kisiasa bila kuonekana kama anajenga kituo kingine cha nguvu ndani ya serikali? Kuondolewa kwa Gachagua kulifungua mjadala mkubwa sana katika siasa za Mlima Kenya. Kwa miaka mingi, nafasi ya naibu wa rais imekuwa ikihusishwa na siasa za kikanda. Baada ya Gachagua kuondoka, swali likawa, nani anasemea Mlima Kenya? Je, ni Kindiki? Je, ni Gachagua akiwa nje ya serikali? Au kuna viongozi wengine wanaojaribu kujenga ushawishi wao? Hili ni swali muhimu kuelekea mwaka 2027, kwa sababu katika uchaguzi wa urais, maeneo yenye idadi kubwa ya wapiga kura yanaweza kuwa muhimu sana katika kujenga ushindi wa kitaifa. Hebu tuangazie siasa za urithi. Kuna jambo moja ambalo linafanya nafasi ya naibu wa rais kuwa nyeti zaidi: urithi wa uongozi. Kila naibu wa rais anajua kwamba siku moja anaweza kutaka kuwa rais. Hapo ndipo hesabu za kisiasa huanza. Naibu lazima amsaidie rais, lakini pia anaweza kuwa na mipango yake ya kisiasa. Anaweza kujenga mitandao, anaweza kuzungumza na viongozi, na pia anaweza kuwa na wafuasi. Lakini akijenga nguvu nyingi sana, anaweza kuanza kuonekana kama anajiandaa kumpinga rais. Hii ndio changamoto kubwa. Unakuwa mwaminifu kwa rais wa sasa huku ukijenga maisha yako ya kisiasa ya kesho. Je,
Je, naibu wa rais ni namba 2 kisiasa? Kikatiba ndiyo, lakini kisiasa mambo yanaweza kuwa tofauti. Naibu wa rais anaweza kuwa na ushawishi mkubwa sana, na pia anaweza kuongoza kampeni, anaweza kuunganisha viongozi, anaweza kuwa kiungo kati ya serikali na jamii mbalimbali, na pia anaweza kuwa mtu muhimu katika mazungumzo ya kisiasa. Lakini nguvu hizo zinaweza pia kuwa na upande mwingine. Kadri naibu wa rais anavyozidi kuwa maarufu kisiasa, ndivyo uwezekano wa kuwa na kituo kingine cha nguvu unavyoweza kuongezeka, na hapo ndipo uhusiano na rais unaweza kuanza kuwa mgumu. Tunapoelekea mwaka 2027, nafasi ya naibu wa rais itazidi kuwa muhimu. Kithure Kindiki ataendelea kuwa sehemu muhimu ya serikali ya Ruto, lakini siasa za Kenya hazisubiri uchaguzi ufike. Tayari viongozi wanaanza kujipanga, miungano inajengwa na vyama vinaimarisha mitandao yao, na wanasiasa wanaanza kufikiria kuhusu maisha ya kisiasa baada ya mwaka 2027. Hivyo swali litakuwa, Kindiki ataendelea kuwa mshirika wa karibu wa Ruto au atajenga nafasi yake kama kiongozi wa kizazi kijacho? Na upande mwingine, Gachagua ataweza kujenga nguvu mpya akiwa nje ya serikali? Kisa cha Gachagua kimetoa somo kubwa katika siasa za Kenya. Kuwa naibu wa rais hakumaanishi kwamba nafasi yako ya kisiasa imehakikishwa. Uhusiano kati ya rais na naibu wake unahitaji uaminifu, mawasiliano, kuheshimiana na pia kuelewana kuhusu mwelekeo wa kisiasa. Pale mambo hayo yanapovunjika, hata watu wawili waliokuwa pamoja katika kampeni wanaweza kujikuta katika upande tofauti wa kisiasa. Hili ndilo swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Je, Kindiki atapitia njia iliyokuwa ya Gachagua? Kwa sasa hakuna ushahidi wa kusema hivyo. Kindiki bado ni sehemu ya serikali ya Ruto na anatekeleza majukumu yake kama naibu wa rais. Lakini siasa za Kenya zinaweza kubadilika haraka. Leo unaweza kuwa mshirika, kesho unaweza kuwa mpinzani, na mwaka 2027 inaweza kubadilisha kabisa hesabu za kisiasa. Kwa hivyo siasa za manaibu wa rais ni zaidi ya kushika nafasi ya pili serikalini. Ni siasa za nguvu, uaminifu, ushawishi na urithi wa uongozi. Gachagua aliondoka madarakani baada ya uhusiano wake na Rais Ruto kuvunjika kisiasa, lakini Kindiki sasa amechukua nafasi hiyo katika kipindi ambacho macho yote yanaelekezwa kuelekea mwaka 2027. Swali kubwa si tu nani ni naibu wa rais, swali ni naibu wa rais anaweza kuwa na nguvu kiasi gani bila kuwa tishio kwa rais? Na labda muhimu zaidi, je, naibu wa rais wa leo anaweza kuwa rais wa kesho? Hilo ndilo swali ambalo litaendelea kutawala siasa za Kenya kuelekea mwaka 2027, kwa sababu katika siasa za Kenya, mtu anayesimama karibu na rais leo anaweza kuwa mtu anayegombea kiti cha urais kesho. Mimi ni Winston Ondari na hii ni National TV.